Babu Owino, mbunge wa Embakasi, ameweza sasa kukutana na mbunge wa Kiharu. Mtazamaji, ni watu ambao mikondo yao ya kisiasa imekuwa ikielekea pande nyingine, ambapo sasa tumeweza kushuhudia wawili hao wakiweza kuonekana kuwa huenda wakafanya kazi kwa pamoja. Babu Owino na Ndindi Nyoro waliweza kukutana katika hoteli moja inayofahamika kama Hilton Hotel Nairobi, ambapo waliweza kuzungumza na kuweza kufanya mazungumzo kuhusu njia ambazo zitaweza kuwawezesha kuchukua usukani wa serikali ijayo. Je, unaamini kwamba huenda Babu Owino akambwaga Bwana Johnson Sakaja katika kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti hiyo ya Nairobi? Bwana Ndindi Nyoro pia huenda akataka kuchukua usukani kutoka kwa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, akiendelea kuelezea nia yake ya kutaka kupanda katika cheo za juu za kisiasa. Subscribe, unaweza kutana notification bell, utaweza kupata mengi.